Unachovile kwanza nimekumisi wewe. Nimekumisi. Wenda, uri niambia kukutane Sunday. Sunday nimekungoja Uhuru Park niache. Wewe. Nimekumisi mwamoka na nina People's Park.
Sasa, hii ukivaa unakuwa kama verastika. Unaona? Unasahau maneno ya salon kabisa kabisa. Bila nimekuambia ile hata sijui umetupa ndio hii. Eh? Unaweka tu kulua hapa mbele, unaipandika hivi, unaileta kama unataka ikae hapo ama kama unataka ikae huko nyuma, eh? Alafu kazi yako sasa isitakuanga kama hapa. Kazi yako ni kufanyanga tu hivi. Unapaka mafuta hapa, alafu unakata tena huku kwingine, unapaka mafuta hapa, alafu unakata tena huku yote mpaka huku nyuma, eh? Ukikata tu ukipaka mafuta. Wewe utaenda tena salon. Eh. Acha tu, acha niende. Unajua, kuna mwingine anakaa na salon pale kwetu. Namjua? Acha, unamjua? Acha niende nimuulize. Sindio? Naenda kumuuliza nione kama hii kitu si legit. Unajua uzuri ya hii kitu ni ukisha kata hizi nywele zote ukajipandika, sasa unaweza amua leo unataka macho yako ifanane na huyu. Unatafuta vile unatengeneza macho, wewe mama atakwambia. Ukitaka mdomo wako itengeneze unapaka hiyo lipstick ya red. Uko sivyo? Eh. Na unaweza paka lipstick ya black. Vile utapaka huyu akae ndio vile pia wewe utakaa. Nikivaa hiki tu ndakaa kama mtu. Si ndio? Eh, nakwambia wewe umeshatetemesha kitu. Hey, shuri babe. Eh. Jiji tajitambua acha kinyo ni confirm. Ba, anaenda kuondoa mkae kitu ni legit kwanza kama si na mimi. Eh, enda na kopia yako sasa ukishapata nywele mzuri unasahau. Sasa kopia ndio utakuwa na. Hata si ufai ni kukufalisha wewe. Sasa wanaume kwa hiyo ni kutoka kwa sababu. Ba, see you. Acha mimi ngo check rest kidogo. Ah. Eh. Sasa. See you. Hi. Bye. Eh. Kweli mimi ni ule broker. Nitafuta tena mwingine ni kule 3,000. Naleta hapa 2,500 na kula 500. Hiyo broker mzuri sana.